Hello, mambo vipi? I hope mko poa na mnaendelea vizuri. Katika somo letu la leo utajifunza jinsi ya kutengeneza PDF file kwa kutumia program mbili. Program ya kwanza tutatumia Microsoft Word na program ya pili tutatumia Microsoft Excel. So hizi ni program ambazo pia unaweza create document ya PDF. So tutaanza na kutumia Microsoft Word ambayo iko kama ifuatavyo. So hii itakuwa ni document yangu ambayo tayari nimeshaandika Tehama TZ. Kwa hiyo wewe utakuwa na document yako ambayo umeandaa kazi yako ambayo unataka kuiconvert kuipeleka katika PDF kwa ajili ya kuituma katika email ama katika WhatsApp kwa njia ambayo ni rahisi zaidi. So kitu ambacho unatakiwa ukifanya, utaenda katika file, then utakuja katika save as. Kisha kuja katika save as utachagua my computer. Itakuja pop up window kama hii. Kwa hiyo file name mimi nitaiacha ambayo ni Tehama TZ, lakini pia baada ya file name kuna save as type. Hii ni aina ya document ambayo unahitaji kuisave. Kwa hiyo hapa by default imekuja Word document. Nikisave itakuwa ni document ya Word, lakini mimi nataka ni save katika mfumo wa PDF. Kwa nitachagua hii, then nitakuja nitaselect PDF. Afu then nitachagua kwamba hapa nataka kazi yangu niende nikahifadhi katika kioo ama desktop, then nitasave. Nikisha save ni document yangu ya PDF tayari imeshaapia. Naweza kuiclose na kuiangalia. Document yangu tayari hii hapa ambayo ni Tehama TZ. Kwa hata nikiifungua itaapia namna hii. Kwa hiyo file yangu ya PDF tayari iko tayari, naweza kuituma kwenye email ama WhatsApp. Kwa hiyo kinachofuata pia tutajaribu kutengeneza document nyingine ya PDF kwa kutumia Microsoft Excel. So hii ni Microsoft Excel. Nitaandika pia kazi yangu tu ndogo kama mfano ambayo ni Tehama TZ 2020. Kwa hiyo na yenyewe baada ya hapo nitabonyeza file, nitakuja save as, nitakuja computer. Baada ya hapo itakuja option ya kwanza ambayo ni file name. Hii by default itakuja kujiandika book 1. Kama sihitaji kuchange hii name, naweza nikaandika jina jingine ama nikaacha hii. Lakini pia hapa kuna save as type. Hii ni aina ya document ambayo nataka kusave. Kwa hiyo hapa imeandika Excel workbook, kwa maana nikisave hapa hii document itakuwa bado ni ya Excel, lakini mimi nataka ni save kama PDF. Kwa nitachagua kama ifuatavyo. Nitachagua hii PDF. Nitachagua PDF, then nitasave. Kisha save, tayari document yangu ya PDF tayari iko tayari. Kwa hiyo hapa nitakuwa na document mbili, kwa maana kuna Tehama TZ ambayo imetoka katika Word, lakini pia na book 1 ambayo yenyewe nimeitoa katika Excel. So hizo ndio njia rahisi za kutengeneza PDF file kwa kutumia Microsoft Word pamoja na Microsoft Excel. So usisahau kulike na kucomment pamoja na kusubscribe katika channel yetu kwa ajili ya video zinazokuja ambazo ni nzuri zaidi zenye manufaa kwa ajili ya elimu ya kompyuta. Asanteni sana.